Yo, mambo vipi, mambo vipi. It's a boy, Kenny White. Na leo ni siku moja amazing sana. Niko na president mwenyewe Gaucho hapa. Najua watu wengi wanajiuliza Gaucho ni nani, kwa sababu wamjui kiundani sana. Wajui about story yake, amezaliwa wapi, amesomea wapi na vitu kama hizo. Na leo tuko na nafasi kubwa sana, maana tuko na yeye kwa set. Atakuwa anatueleza mambo mengi sana kuhusu maisha yake. Karibuni sana. Mambo vipi? Niko salama ndugu yangu. President, leo mbona inakaa umeboeka boeka? Shida ni nini? Siku boeka ni kuchoka kulingana ile ni Sunday, then sikukuwa na feel poa. Ambao nilienda usijana but niko salama. Mimi Raila kwa salama, niko salama. Yeah. Raila akiwa salama, uko salama. Nice. Maybe president, before tuanze, watu wengi wanajiuliza sana kwa press zako. Wanakuona unavaa nguo tu za kawaida. Mbona president uchapi suti wakati marais wanavaa masuti? Mimi na president wale, that's when inaitwa ghetto president ama bunge president. Na hiyo ni mtu wa kawaida. Yeah, ni mtu ambayo una represent wale watu wanatoka Korokocho, Dandora, Makongeni, Dhika, kijiji zile ziko chini, ni watu wako chini. Unajua youth wengi sana ukianza kuvaa suti wanaonanga ni kama umeenda umewaacha. So mimi nataka ni relate na kuwe close na hao. That's why atarali ya juzi nilivaa ile long imera rukararuka kimaksudi. Ili watu wajue ya kwamba hata wale wanatoka huko chini, wale vijana ambao wanachukuliwa juu, vijana wengi ambao wanachukuliwa ni waizi, wanavanga hizo maraged manini. Na pia kumarket wale watu wako mtumba, ya kwamba hii ni mtu anaweza simama kwa podium ambayo iko na the people's choice Raila Odinga na viongozi wakubwa kubwa kina Bobo Wino. So na represent wa watu wa chini, that's why navaa hizo long. Na kuna wasitarajia, na bado naomba Mungu nisi change dress code yangu. Ni kwe hivyo, hata siku moja nikikuwa parliament, senate ama mali popote, nikitoka kwa hiyo mkutano ya suti, narudi kwa wale watu wadogo, kwa sababu watu wadogo ndio wamefanya nifike mahali nimefika. Nice. Maybe kuna mtu anakuona mara ya kwanza, maybe ya kujui. Tunataka kwa dakika kidogo tu jeleze Gaucho ni nani na amezaliwa wapi, maybe na kwa ufupi tu story yako kidogo ya kimaisha. Gaucho ni anaitwa Calvin Sokoth Utieno. Ile najulikana sana Gaucho. Gaucho ni nickname nilipewa nikicheza ball. Nilikuwa nachezea Gor under 20, then nikatumwa Nakumat, then nikaenda Minikas, nikatoka nikaenda RUTO Tank, nikatoka Rongoto, nikaenda Samia Africa kwa pale Mombasa, rudi kama inaoniwa na mzungu fulani. Nikarudi nikachezea Mata kidogo, Musa, then Fisa kidogo, tukikuwa na kinapati kuboya na kina nani, then after hapo nikakuja nikacha ball. Mimi nimezaliwa kwa nilizaliwa Shago huko Rongo, Migori County. After Migori County Rongo nikakuja Nairobi in 2003. Na mimi ni kijana mkubwa kwetu. Wazazi wangu walikufa, baba yangu alikufa 92, mama yangu alikufa 99. But Gaucho ni mtu normal, ni mtu wa kawaida, ni mtu anapenda jokes, ni mtu anapenda mchezo. Ni mtu si rahisi kuange serious sana, ukakuwa serious sana ni kitu amemkasirisha. Ama nikiona mtu amefanya kitu mbaya, Gaucho nitakukatisha, nitakwambia hapo hapo. Sina time ya kukusengenya, sina time ya fitina. Mimi nitakwambia kama kitu ni mbaya hapo. Kama kitu mzuri nitakunini. Lakini kama kitu ni mbaya utaniua kama nimesema. So huyo ni Gaucho. Yeah. Na maybe unaweza tueleza shule umesomea Nairobi ama umesomea Ushago? Shule nilisomea huko Ushago. Then after wazazi wangu kukufa maisha, unajua wazazi wenyu wajaluo walio ya Kisii, wazazi wako wakikufa mnagawanishwa kulingana na kichwa yako. Mimi nilikosa mtu wa kunichukua. So nikakuja ku drop shule I think class 7. Then ku drop shule class 7. Then nikakam Nairobi kama kuna mtu angenishughulikia huko Shago. So nikakam Nairobi na nilikuwa najua ball na sikuwa najua Kiswahili. Kiswahili nilikuwa najua ni habari mzuri peke yake. Kutoka hapo nikijaluo. But nikakutana kijana mwingine alisaidia ngu Shago huko. Alikuwa ta Frank, alikuwa Mluya. Nilimsaidianga na fare kukam 150. Kuja Nairobi ilikuwa 350 I think. Alikuwa naishi Okorokocho huko. Nimezunguka Nairobi. Unajua umekuja Nairobi, tulikuwa tushambiwa Nairobi si mali pazuri nini. Bati mzuri tu Mwenyezi Mungu alinisaidia, ule kijana nilisaidia. Nilistuka nimekutana naye Korokocho nikivuka hiyo barabara soko mjinga. Nikakutana naye karibu na video ambayo ilikuwa inaitwa Dinos. Dinos ilikuwa Korokocho. Sasa hii imefesiana na Kogalo. Hapo iko bar inaitwa Kogalo. Na hiyo shule hiyo video sasa hii nafikiri ni shule. Nikakutana na Frank akanipeleka kwake. Kama hujaona shida,
ukaamua kuokoka then ujiona shida. Hiyo uh-huh. wakati ni Mungu tu nilikuwa naona anaweza amua. Uh-huh. Kaingia kwake akanikaribisha, akanipea mali kukaa. Ile shida hapo nilichukia kunguni. Ilikuwa inaniuma mpaka nakaa chini. But only Lord nashukuru alinisaidia na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mali nimefika na mali nimetoka ni Mungu. Uh-huh. Na sisi piga kifua. Uh-huh. Yeah. Ah, labda wakati umeingia Nairobi maisha yako ilikuwaje, kwa sababu tunafahamu sasa umetoka ushago, maisha imekuwa magumu au na wazazi. Maybe ukituelezea tu maisha yako Nairobi ilikuwaje wakati umekuja sasa, tuelezee kidogo. Kazi yako ya kwanza ilikuwa nini na vitu kama hizo? Na ulikuwa unafanya nini? Nairobi, yes, ilikuwa ngumu. Maisha ilikuwa ngumu sana kwa sababu umekuja wewe jua ujui Kiswahili. Na hujasoma pia vizuri. So ule rafiki huyu jamaa alinitafutia kazi hata kukaa kidogo kama mwezi moja, wiki mbili tatu, akanipeleka kazi ya akanitafutia kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo nilikuwa naenda huko nini, nilikuwa naenda huko kwa Kirima. Ile gari inachukua lori inachukua tu asubuhi, mnasimama pale Kariobangi. Mnangangania lori. Ukienda hapo stage mupe kwa nyumba za Kirima. Tulikuwa nalipo around 230 per day. So I think 270 per day. So nilikuwa naenda mimi ni mdogo. Unajua ni 2004. Mimi ni mdogo mpaka hao supervisors wanauliza kijana una wazazi sitaki kuongea. Na juu shago unazoea kufanya kazi ngumu kama uko nyumbani. So mwili wangu ilikuwa nangangana 9x9. Hiyo siku nasikia chini ya mnazi hiyo kukoroga, hiyo koroga ilikuwa noma. Nikafanya hiyo kazi. Baadaye mwezi moja hivi nikagonjeka. Kugonjeka ikakuwa nikajua ni kama nakufa. Nikasaidiwa na watu wa Catholic inaitwa watu wa jumuiya. Wale wanatembea kwa nyumba, mama mwingine aliorganizea. Akakuja akanipea dawa nini, unga ya uji nini. Nikapona. After kupona nikakuwa sasa kuna kitu na nini. Then huyu jamaa tena akanitafutia mtu wa kupika mandazi. Iko jamaa alikuwa anapika mandazi za shortcake nini na ina supplies kwa duka za Kariobangi, unaenda huko Gomongo, unaenda mpaka huko inaitwaje huko Babadogo. Naenda kusupply hizo mandazi. By that time nilikuwa natafuta kiwanja cha mpira kwa sababu nilikuwa najua mpira, nilikuwa mzuri sana mpira. Hata nikitoka shago nilikuwa nakuja kutafuta timu naweza chezea. So kwa ile hali huyu jamaa pia alikuwa analipa per day, alikuwa analipa 50 bob. Alikuwa analipa 35 hiyo wakati iko pesa zingine zilikujanga 5 za noti kama unakumbuka, haziku last sana. Sasa hizo ni 6 35 shillings, ilikuwa ni kama 6-7 35 shillings per day. So nilikuwa nafanya hivyo, but that time nyumba tulikuwa nalipa kitu kama 350 juu ni nyumba ya matope hapo Korokocho, 550 hapo. So nikafanya hivyo, then tena nikawacha ule jamaa, nikapata kazi kwa video. So kwa video kutafuta movie nini nikafanya pale. Kwa ile hali nikaenda nikapata na vijana wengine, kijana mwitwa Jonte Kororerwa Mentena, I think Mentena alipigwa risasi huko matu 5 huko, wakani walinipenda juu ya jokes. Then nilienda kwa kiwanja naitisha nipewe nafasi, sina boots. Hapo nilishangaa, ushago watu wanacheza, mtu anajua mpira na anakona, hana boots. Lakini Nairobi ilikuwa kila mtu ako na boots, wanakani kama wanafanya. Kumbe majority ni waizi. So Jonte akanikaribisha kwa nini, nikaongea na coach, anisaidie, niingie kwa kiwanja. Akaniuliza bila kia, nikambewe ni petu. Niliingia, sasa huko ndio vijana walipenda kwa sababu nikuwa natisha ball, mia ball, jisiji Kiswahili. Na ukinipea nachukua mtu, sasa hapo ndio vijana wakanipenda sana. Wananiita mia ball, kijaluo. So after hapo, kwa ile hali nikashikana na wale vijana sana. Nikafanya pale nacheza mpira, Kumbe wale nacheza nao majority ni waizi. Kwa ile hali siku moja tukikuwa, ilikuwa na Mentena, tulikuwa nacheza na Mentena na kinyangito na Mwasi, pia aliuliwa pale The Boma, huko alipigwa ngari sasi. Kumbe nacheza na waizi, na mimi sina habari. So after that, after nani kuuliwa, huyo Mentena kuuliwa, kazini yangu akakutana na mimi akaniambia anachana mpira. Nilipatana kazini yangu alikujanga Nairobi, I think 97, kazi ya mechanic. So alikuwa nakaa hapo. Kanikaribisha kwake, kanisomea mambo ya mpira. Hapo hapo kidogo nikapewa ripoti ya kwamba sistangu aliolewa kama kwa class 3. Sistangu ambaye ananifuata class 3, class 4. Iliniuma sana, na kaolewa bibi ya 4. So kwa ile hali
huyu jamaa alikuwa ameniandika kwa video akakuja akanifukuza. So nikakuwa na bebe ya mama mzigo pale soko mjinga na beba na shindikisha watu shilingi 5, 10, 20. Na unajua korokocha kuna malefu ni ngumu rahisi kama korokocho. Coach ni maisha ni rahisi sana. Na hiyo coach bi ndio unaweza kaa hizi maslam iko mtu anaweza kaa kutoka asubuhi mpaka jioni hajapata mbao ama 10. Na unajua lazima ulipe choo nini. Sasa inabakingi unaenda kwa choo unaenda mara 2 kwa siku. Na unaenda asubuhi sana kwa mto. Unaona? So hivyo ndio nilikuja nikanini Nairobi mpaka sasa mali ni Mwenyezi Mungu nikakuja nikatoka korokocho. Iko kitu ilifanyika. Iko kijana mwingine alinipiga. Mabestango hao vijana wakaenda wakarevenge na walirevenge vibaya sana hapo ndio nikatoka coach. Wakaniambia niame juu ningeuliwa nikuje Kaloleni. Nikakuja Kaloleni tena nikaandikwa komandazi. Kuandikwa komandazi hapo nilikuwa nalipwa 60 bob. Kufanya hapo nikakuja nikachezea mamba. Mamba tulikuwa na mamba na mamba na tulikuwa na timu ndogo ya mamba na kubwa. Mamba watu walikuwa wanacheza mpira. Kaloleni watu walikuwa wanacheza mpira. Kwa kijana mwingine alikuwa na bone bench maruti alikuwa mzuri sana. So hapo nikachezea ball na nipika mandazi. Nikakuja sasa nikaanza kwenda church wakati naenda lighthouse. Then nikakuja All Nation Dono mapa pia nikaenda church hapo sana. So kwa ile hali kubolbol nikakuja kujuana na watu. Jina langu sasa kaanza kukua kubwa kwa mpira. Then ikafika 2012 nikakuja kusimama youth leader ya ODM. Jumili kuwa mtu wa Ndulu. So kusimama youth leader wa ODM ndio nikakuja nikavai kama youth leader nikashinda hii election. Watu walipigana sana. Then hapo ndio akili ikaanza kukua ya kwamba naweza kuwa MCA. So kuenda MCA ikabaki ni nilikapiga sababu ya kuenda MCA ikabaki nirudi shule. Kaanza kuenda shule kidogo kidogo. Kaenda shule kama mimi mkubwa nikakuja kufanya form 4 kama mimi mkubwa. But nimeona challenge niliona kwa maisha. Ndio maana niko kwa hii siasa. Hii siasa siko kwa sababu napenda. Hii siasa siko tunataka ku achieve. Na nataka nikuwe mira ya vijana kwa sababu politicians wengi wanachocha vijana, wako nao kwa art. Hawako nao kabisa. As in bro, vijana wanaumia. Vijana ukienda industry area kusawa ishikwa, ukienda industry area vijana wengi wanasafa. Unapata wengi waliwekelewa, wengi waliwekwa kwa sababu wana uwezo. Yuko kijana ako pale ndani amekosa 5000 ama 2000 atoke. But ana mtu anaweza nini? Anaweza mshughulikia huko ndani. So that's why niko kwa hii dunia hii. After kuacha football, niliona niko na jina kubwa na hakuna nini kwa sababu Kenya ndugu yangu upende usipende. Kenya ni unajua nani na uko na nini. Kama hujui mtu, hata wewe mwenyewe ndio ukuje uanze kukua na ndio nini najua umesafa, umeona vitu mingi sana. Kwa sababu Kenya ni unajua nani na uko na nini. That's why unapatanga nilikuwa naenda ball, unapata hiyo wakati Goru mafando walikuwa wanachukua players hata FC. Wewe unaenda ule wamependa ndio wanachukua. Wewe ni mzuri utabaki. Na hiyo ndio kitu inaenda Kenya na iko Afrika. So mimi niliangalia naweza change hii kitu aje. Nikasema na lazima ni join. Watu wakaniambia politics is a dirty game. Hakuna kitu si dirty. Hata wewe mwenyewe ukibeba hii kamera yako kaenda mali unasema tuko umenyongwa na umeuliwa. Iko wale bado kuna uivu kwa sababu zile umeanza kupata likes na watu na nini YouTube yako watu wengi. Ujue ule mtu mko naye anafikiria wewe nini. Zingine wewe compete, kumbe kumuta na compete na wewe. Unaona? So life ni unajua nani uko na nani. So mimi nilikuwa nataka nikuwe ngazi ya vijana. Naomba Mungu siku na mchana kama najua ya kwamba iko kiwango nikifika nitabadilika, then afadhali ikae. Na ndio maana mimi kuwe kijana iko area gani wako wapi, mimi kaucho nitakana niongeleshe vijana kwa sababu mimi nimetoka huko. Kama ni uizi nimekuwa muizi, na si muizi ni nimekuwa muizi wa bunduki, na si ukopangi kusema mabisti wangu wengi walienda. Unaona, inaniuma sana mpaka zingine nikikaa chini naona ile kiwango nimefika. Nao ndo alinichangia pesa kwanza kusimama 2013. Hao ndo alinichangia pesa. Akina Jevi alikuwa mluya kutokokoka Kamega. Kijana mwingine alikuwa kutoka Devu Kamau, alikuwa anatoka huko kutoka Kinagup. Jevi nani Blackman alikuwa anatoka hapa set za Moranga. Unyego alitoka huko huko Kisii, Frank Kisii, Titinagwalo Kambani.
na wengi walienda na walikuwa na dream au walikuwa wananiambia wewe unaweza kuja kusaidia watu. Wacha tukusupport ili ukuje tuokoe kwa sababu hawakuwa na option. Watu kama Beckham vijana walifanya walienda paka Strathmore University waliuliwa. Unaona? So government hawajajua chanzo kwa nini vijana wengi wanaingia crime. Iko kijana anaingia crime kwa sababu anataka sifa. Lakini majority wanaingia kwa sababu hawana option. Hakuna kitu tunazofanya, lazima aishi, lazima kuwe na familia, lazima kuwe na bibi na watoto. That's why wengine wanaingia. So hii kitu inanisumbua. Nasema Mungu ni lini nitafika hapo? Ili nibadilishe vitu parliament, senate, mali naweza ongea, sauti ya vijana wasikike. So that's why ndugu yangu Ken, hakuna siku utapata mimi gaucho na suit raisi. Na siti sisi afford suit. Lakini mimi utanipata tu hiyo na represent wale vijana wanyonge. Na ndiyo mana nilisikio chungu nikiona every election, politician wanaongea juu ya youth. But sa zile keki nakuwa juu ya mesa, vijana wakai hata kwa mlango kuchungulia. Hawatakikani hapo. Wanaweka watu wa kutumika, then wanawachwa. Unaona? So, mimi nangangana. Na nangangana sana usiku mchana na zidi naongezanga na maombi. Na that's why pia nashukuru nyinyi wana media kwa sababu nyinyi pia mumenisukuma. Mungu azidi kuwabariki kwa sababu mumenisukuma nijulikane sana. Lakini naomba ya kwamba siku moja nikanyage step either parliament ama senate. I think vitu zita change. Yeah. Maybe nikikurudisha nyuma kidogo nataka ueleze watazamaji wetu. Ulitokaje wewe mwenyewe ulisema ulimit group mbaya na wakakuingiza kwa wizi na ukakuwa mwizi wa bunduki vile umesema? Maybe unaweza tueleza ulitokaje kwa hiyo kikundi ndio ukaingia kwa siasa? Maybe kwa ufupi tu, ulitokaje kwa hiyo kikundi ya wizi, ulibadilikaje hadi sasa ukaanza siasa, ukajiingiza kwa siasa? Hiki kikundi iko time iko Kisanga ilifanyika mahali na ilikuwa Kisanga. Ilikuwa Kisanga ingine kali sana, mbaya sana. Although mimi sikukuwa hapo, but ilikuwa group yangu. Lakini sasa lazima ilikuwa sisi wote lazima tutafute. Hata vile tunaongea na wewe leo, ukienda industry utapata picha yangu. Kwa wale walibaki. Ukienda Nairobi utapata picha yangu. Na that's why nashukuru msichana wa Raila Odinga, Rosemary Odinga, kwa sababu yeye alicheza role kubwa sana ni kuesurvive. Ni survive mpaka leo. Na ugonjwa huo msichana nilifeel pain kuliko kifo ya mama yangu. Unaona jo msichana Raila Odinga alikuwa prime minister 2013. Alikuwa anakuja kwangu mpaka usiku. Na baba yake ni prime minister. Ni msichana ako down to earth. Na huyu msichana ndiye alinisaidia. Na nikatoka nikaenda wakati sasa nilikuwa nishajua tumekaa na meeting. Tukasema ndugu yangu tunapigwa. Tulikuwa tushakaa chini tukachoa sisi tunapigwa. Tukakuja tu, iko siku tulichukuliwa mimi, huyo Kamau na Jevi, tukapelekwa Inda. Tulikuwa tumefuatwa na gari tukitoka Nakuru. Tukaenda kuchukua manguo Kikosh, kutoka kuchukua manguo nini nini. Kila mtu ako na ngiri yake kama so. So tunatoka tuende, tu drop vitu, then...